Tumpige vita adui maradhi. Namba 14. Kutoa haraka sumu za mwilini. Hiki ni kinywaji cha kuchemsha cha tangawizi afya kinachotoa haraka sumu za mwilini. Sumu za mwilini ni zile ambazo zinaingia katika miili yetu kutokana na ulaji mbaya wa vyakula tunavyokula, na kutokana na sababu zingine mbalimbali zikiwemo mionzi, kemikali na vitu vingine. Sumu hizi za mwilini tunaweza kuzitoa haraka iwapo tutatumia kinywaji hiki cha tangawizi afya. Mahitaji: moja, tangawizi mbichi nzima; mbili, mdalasini ya magome, yani mdalasini nzima; tatu, karafuu nzima; nne, pilipili manga nzima ambayo kwa jina jingine inaitwa pilipili mtama; tano, giligilani nzima; sita, bizari nyembamba nzima. Hii bizari nyembamba kwa jina jingine inaitwa jira au ulozi. Ili ujue namna ya kutengeneza kinywaji hiki, sikiliza kwanza video zangu namba 1, namba 2, namba 3 na namba 4 zilizopo kwenye mtandao wa YouTube, zenye kichwa cha maneno tumpige vita adui maradhi. Ili uweze kuziona video hizi, ingia YouTube, kisha pale juu andika na kutuma maneno haya. Gharama nafuu moja. Hii moja ni namba, lakini unaiandika kwa tarakimu yake ya namba. Kwa hiyo andika gharama nafuu moja, kisha tuma, utaletewa video namba 1. Ukitaka kuiona video namba 2, andika gharama nafuu 2, tuma, utaletewa video namba 2. Ukitaka kuiona video namba 3, andika gharama nafuu 3, tuma, utaletewa video namba 3. Na ukitaka kuiona video namba 4, andika gharama nafuu 4, tuma, utaletewa video namba 4. Kama utashindwa kuziona video hizo kwa kutumia njia hii ya kwanza niliyokushauri, tumia njia ya pili. Katika njia hii ya pili, hapa mbele kuna kibao kidogo cheusi, nimeandika ufunguo unaotumika kutafutia video zangu zote kwenye YouTube. Ufunguo huu nimeandika @jkauli-reli. Kwa hiyo ingia YouTube, pale juu andika @jkauli-reli, kisha tuma, andika @jkauli kutoa reli, kisha tuma. Hiyo alama ya kutoa, andika ile alama inayokuwa juu kidogo ya maandishi. Hapana kuandika ile alama inayokuwa chini ya maandishi. Ukishaandika @jkauli-reli na kutuma, utaletewa video zangu zote, kisha utachagua video unayoitaka. Asante. Ninakuomba usubscribe kwenye video hii kwa kubonyeza neno subscribe lililoandikwa chini ya video hii, kisha itakuja alama ya kengele. Ninakuomba pia bonyeza hiyo alama ya kengele ili uweze kupokea moja kwa moja video zangu mpya kila nitakapoziweka kwenye mtandao wa YouTube. Zitakuja kwenye simu yako au kwenye kompyuta yako. Pia ninakuomba ulike, ucomment na kushare video hii kwa kuwapa watu wengine, ili waweze kuisikiliza na waweze kunufaika na yale yaliyoelezwa katika video hii. Mwenyezi Mungu azidi kutubariki na kutulinda sote.